Bana, do you know Kasipula alikuwa naishi hapa na mimi ndio nyumba yangu? Unasema Kasipula alikuwa naishi hii mtaa. Kasipula moja. Hapa. Ah, boss alikuwa na alikuwa na neighbors hizi mtaa. Sumoshu mwambie mimi naishi hapa na Kasipula alikuwa pale wa labor. Na Kasipula bana, that guy is a don't worth. Ametoka faba na ameanza kuuza maji. Maji. Lakini sina mkoko. Sisi zilikuwa kila mtu ameshika. Kasipula gani? Hii ndio maana mnasifu watu mnabaki vile mko hivi. Kasipula ni mtu ovyo sana. Hiyo nao siwezi kudanganya. Kasipula naenda kwa nyumba yake. Jana usiku. Mimi mwenyewe jana usiku naenda kwa nyumba yake. Kasipula alifanya. Tunaongea ananipatia maziwa. Hiyo maziwa yake hiyo mbwaki ni hiyo maziwa mbaya hiyo. Naongea kidogo maziwa. Kidogo njugu. Wewe basi ulishiba. Kushiba gani? Kwani mimi ni paka? Na ndio maana wao wanasema kitu moja ambao mkae mkijua. Hii tabia ambayo alikuwa nayo mbaya ambayo iliniudhi kabisa. Ni anajifanya na kumotivate anazunguka hapa. Na ni kuharibu wewe. Nyamba tu kwa nyumba. Kasipula. Na nikuulizaje? Kasipula alikujanga kwa kitu? Si 150 peke yake, 150 napeleka wapi? Ananidanganya na ananitumia kwa simu. Mtoka hapo kani nikaanza nilitupa. Sikupea. Mtu ameoa. Mtu aokote. Mtu ameoa juzi, si ati amekaa sana kwa ndoa. Kama sisi, unajua sisi. Kasipula si juzi tu, lakini ameoa juzi na ameoa msichana mwingine hapo ambao amemkalia. Wamekuwa wajinga hapo kwa nyumba. Bibi yake huyu. Wamekuwa wajinga hata kutoka kwa nyumba Kasipula toki. Unajaribu kusema huyu bibi yake pia ni mtiaji? Yaani ni wachoyo wawili wamepatana. Bibi mchoyo, Kasipula mchoyo. Sitaki eti hizo maziwa. Kazi ni kuzunguka tu kwa nyumba. Anajifanya na kumotivate, kumbe anaharibu wewe, ananyamba tu hapo. Huwezi mfuata hata nyuma. Mimi hata kwa hiyo mtaki tembea siwezi mfuata nyuma. Ah? Siwezi. Kasipula mwenyewe. Siwezi mfuata nyuma. Ni hizi tu ziko nyuma yake. Asubuhi leo. Unaelewa? Na kwanza kitu ambacho iko saizi ambayo inafanyika ambao mwelewi. Employment ni kitu, ni njia moja ambayo you are being bribed kusahau ndoto zako. Acha. Well, mtu akikuemploy anakubribe kusahau ndoto zako. Sasa tusichoro works. Watu hizo maziwa pia ni mbaya spend. Sikiza. Wachana na huyu bana. Huyu ni utiaji tu ndiye ako nayo. Wewe acha nikuulize swali moja. Wewe ushaisikia wale wenye wanafanya kazi kwa nini? Wale wenye wameandikwa na serikali na wengine. Au watu si wanafanya kazi na maisha inaendelea? Na serikali imemwandika kazi. Ndio, na wanapata mshahara huyu. Huu ni mtiaji tu hataki. Wasi. Mjuzi mtu zote hivi fale ameshindiki sema juu ya Sonko. Hey. Bana ha. Nasa cheliwa cha mrekodi. Hey, nimemrekodi. Umosh. Ile lazima nipeleke sauce. Hebu. Aiza ribia sauce jina hivyo. Umosh. Na ushinda akimjenga. Ya, hebu tangane, hebu tu. Check. Afikiri ni janje hizi. Hapo sana. Afikiri ni janje hizi. Mwacha nikuulize swali moja. Kusema tu kweli, huyu mtu hana kichwa. Hadi anasema live ikiseme inasikia ati mkubwa akitembea kile mali. Kasipula mtu mkubwa na akitembea kile mali ya kinyamba-nyamba bana. Ah, si ni Yesu unajua tu mtu aka. Mtu akati skin na wewe mtu anachukulia kiwivu. Ilitakuwa makimnadho. Kunywa kimnadho. Kiwaru. Yes. Leo jamu shinda kijengwa. Sasa tutamwona. Haizi basi siku moja akaja pigia wife ya nani? Hata tumonye kwa hivi. Anapigia wife, anamtoanisha, apiga Kasipula. Kasipula anasuli chango. Eh, amusuli chango na mama. Anasema hivi. Kasipula. Dogo wewe bro kiasi. Kwa nini mbaya? Hala. Shiti. Aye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 . Inakufurahisha sana wakati watoto wangu wanalala njaa. Inakupendeza. Yaani unatembea kwa barabara na furaha, watoto wa Shiti wanalala na njaa. Mimi ni mtu wa shida, hiyo si inajulikana. Ama kwa sababu unajua kuna watu wengine unashika haraka, yangu ndio unakawia kushika. Si lazima, unajua ukinisaidia hiyo ni kwa ni wewe ukichagua, kama utaki pia ni wewe. Siwezi kulazimisha. Pengine wakati watoto wangu wanakimbia kwa landi uchi na suruali ndio furaha yako. Unaangalia ndio wale watoto wanani wanakimbia bila ina wea tupu. Lakini siku moja watavaa nguo. Hata hiyo siwe jambo anacheza ndani. Siku moja sipia watacheza kama watoto wengine. Mimi naelewa. Na mimi ni mtu wa taabu. Watoto wangu wanataabika. Hata vile tunaongea nyumba yangu ilichomeka, sina manguo, sina mimi naongea na wewe bila manguo saa hizi. Oya. Na kitu sina. Hebu network yako imepotea kidogo na kupigia. Oya. Wewe nikuulizaje, umesikia kijoto mungu imta? Kija gani? Hakuna kitu kimechomeka hapa. Na mbona shiti na date kuna kija kimebaki? Ile kija labda imechomeka, labda yakobe si ya shiti. Ujamaa si ni design ya kusasua watu mado.
huyu jamaa trademark yake na kuanga hiyo always, lakini lazima tumewatoika habit ndio kwa sababu cheki bro, kidogo tu nakutumia please kidogo tu. Wow. Sasa mambo ya familia na watoto kulala nje imetoka wapi? Kusimama nje. Ah wewe bro, acha hata tuendelee na game, mtamtumia baadaye. Acha na ujamaa. Lakini huwa ana au ni mokeve tu. Ah hiyo si fit juu. Hakuna haja kutumia watu hii card trademark. Haina haja. Naja jenga. Akujenga nini? Si ati watu wewe ende kwa kija yake au chazi kwa mother. Ah. Yaani pia gas 10 ya mokoro. After gizo do zote. Ah hata hakuna tunaweza tu. Kwa hivyo kanyamu yu mpesa yake tukiangalia vizuri ni received tupu. Haezi tuma hata ukeni uchukue nini yake. Hakuna. Hakuna send money. Oh, send money wapi? Hata ukichukua statement baze huko hivyo. Maisha ni yake. Simply a boy. Oh yeah. Kisangila ye. Omoshi is bad. I'm going to go to the house. Yaani unaendeleaje lakini? Mimi niko poa, tunajaribu tu. Hali ikoje? Mungu anasaidia bro, tunapambana tu. Hata mimi Mungu anaenda kunisaidia very soon. Mm. Lakini saa hizi bado nadhani niko kwa line. Mm. Kama namba 30. Kama nitafikiwa, unajua mpango wa Mungu huwezi jua. Huwezi jua nitafikiwa ndugu yangu. Sasa ukoje? Mimi niko poa venye unaniona. Mm. Kwa sababu nilikuwa naomba nirushie mkopo kidogo. Mkopo. Mm. Hey bro, kwani uko sure hujapata kitu yoyote tangu juzi jana nini? Vile unaniona. Kabisa. Hakuna kitu nimepata. So hata Dagi anaweza patia mtu pesa. Wewe unaongea kuhusu nani? Ule anaweza patia mtu pesa. Ah. Yeye mimi naonanga tu watu hapa town. Lakini unajua siku yangu itafika tu. Sawa. Kama uko nayo msaidie. Nimekuamini. Ule ni mchoyo. Wewe unajua ndio uko na roho safi. Unajua unakuanga na roho safi sana. Nashukuru. Dagini. Fanya hivyo. Dagini mchoyo. Kweli? Ni mchoyo. Dai. Hiyo ni urafiki ama ni fake friends? But ni vizuri kusaidiana. Na ukishajua mtu ni mchoyo, kaa kando. Shikana watu ambao wanaongea. Wewe siwezi kufanisha. Siko najua by the way, siko najua uko hivyo. Ama kuna kitu yenye unafaa kupewa basi. Kama uko na chochote. Wacha niangalie kwa keja. Oh, stock and relax tu hapa. Nitashukuru. Sawa, nitashukuru. Sawa, acha niende. Hey bro. Nimepata kiasi. Wa. Kiasi tu kiasi ya nini? Niko sure itakusaidia mahali. Kiasi ya nini hiyo? Si pesa. Ni pesa gani? Wa. Nikitoka hapa nimeenda wakati umeenda kwa nyumba ukaniambiaje tunaletea maji ya kunywa angalau nikunywe hata nikutuma maji. Si ni pesa tulikuwa tumeongea. Pesa gani jamani wakati umetoka hapo ukienda kwa nyumba nini tuliongelea? Kubaya hapa. Kwani tena umeumu? Pesa si ule nitumia? Si ule nitumia? Yeah. Na ni shida iko wapi tena? Alikuwa ashanitumia. But si ametoka pesa mimi. Sasa hizi akienda akaniambia ananiletea maji ya kunywa. Mbona hata hajarudi naye? But si hadi kuna pesa kwa mfuko yenyewe. Exactly ndio hii do. Kwa hii maisha ndugu yangu, kuwa mtu wa kushukuru kwa ile kidogo unapewa. Chochote ile mtu anakupatia shukuru, sema asante. Kwa sababu hujui kesho. Unanielewa? Usikue mtu ambaye unapewa leo tena unataka kupewa. Yaani acha nenda nikule kidogo ile ambayo ulinitumia. Kuna ile kidogo ulikuwa umenitumia. Ken, wacha nikwambie kitu moja. Bana, do you know this guy Maraguel? Huu mtu kuna macho mengine hata sijaiamini. Huu mtu anakuaibisha mbele yetu kusema tu kweli. Na nilijua that's why nilirudi na nyinyi. Sikiza Dagi. Kusema tu kweli si Dagi alimtumia dotu ukiona? Bro, mimi nilimtumia do. Naongea? Amekuwa kishinda kumsumbua. Hata story ya kutcall tu back kusema tu like eh ba nilipata. Umesikia vile anaruka hizo vitu? Na umemuuliza swali rahisi, bro. Si Dagi yako kutumia kitu? Ameruka. Hata call back tu ku appreciate. Alisema alikata. What kind of a friend is this?
That's all on a menu cup at Majakunu. Machine Majakunu, what in a liquid Said Juni Mutanakunu, my young son. Said Juni, Majaka pain, eh? Animal attack to God in work and your nation to Moja Munion demands animal to Moja Munion Tom Said and I am because of all things. In a pain, in a numa sana. Ninasaidia watu, sio nini natoa watu kutoka chini na wapea opportunities. Wana miss opportunities na bado wananiongea vibaya na bado kuna vinye pia bado wanataka compete na mimi. I don't know, sijui, nimechukia watu, wani kuna kitu imeniingia, nachukia watu. Sana hivu sijia na ikonza msijia na yoko mbasa. Sitaki stories za watu, sitaki stories za watu kabisa. Ani sasa, ufanyi nini binadamu. Ufanyi nini binadamu. Binadamu apewe nini? Hey, Omosh, amekuja. Omosh. Akuda, vipi? Wapo Omosh, ya? Piti. Hey, Omosh, siku nyingi. Ani, poa, unja sasa ni vile tu corona hiko, akuna niza hapa. Bravo, tuniambi. Omosh, nikuulize kitu, mbona mfanyi job? Mbona mfanyi kazi? Mbona nje salamu? Eh? Ayo nje salamu? Sasa, nikuulize, the very simple. Ayo, waze, please. Tawa, aya. Omosh ni kitu rahisi sana. Mbona mfanyi kazi? Kazi yenu, kazi yako wewe sana kama Omosh. Unakuja hapa, unanipamba maua. Ukitoka huko nje, unaanza kuniongea be different. Budi ana kukushauri. Niko mimi ni mwanabiashara Omosh. Na mimi ni mwanasiasa unajua vizuri sana. Niko na masikio kwa ground. Kwa ground. Jitume milki na juza. Na wewe Omosh ndo unazidi kufanya nini? Kunichomea kwa mtaa. Budi hapa tumetoka. Najua kwa nini tumetoka. Omosh maji. Hey, thanks. Karibu maji. Najua Omosh penye tumetoka. Unakumbuka tumesamaji? Nakumbuka sana. Tumeza scratch. Nakumbuka sana, lakini Omosh, the fact that uliuza na wewe maji tulitoka na wewe far, haimaanishi kuna vile unaweza kuniongea vibaya kwa mtano ukuja hapo na nipamba. Budu nakumbuka ile. Sikiza Omosh. Mimi ni boss wako, nikiongea unanyamaza. Sasa. Na unanisikiza. Atakusikiza. Unapatia point. The fact that tunatembeanga na wewe, tumekuwa na wewe ghetto, nikatoka ghetto, nikakunja huku, nikakuacha ghetto, hiyo inamaanisha kuna vile tumewachana kiasi. Kuna gap ya mdosi na muajiriwa. Hapo najua. Unapatiwa point. So hiyo ndio inakupea sasa mandate na kiburi unaenda kuniongea kwa mtaa. Kwa gani intelligent wako na unaga habari? Kuna mtu zingine mchunguza huko mtaani, lakini job nilipagi. Lakini juu ya kitu moja mimi najua budi tumetoka far. Sisi tutakuharibu historia ya maziwa ya jitume. Unaelewa hivyo. Sasa mimi nikajituma pia. Upelelezi chini zile watu wanapeleka story. Hey, budi kuna story nyingine nimesikia. Na huyo jamaa waga tu namweka tu hapa hivi. Kumbe ni umbuthe. Ujama na kukula tu chini na unanga hata habari. Ya? Wacha nikushow buta. Ni utajua. Mini intelligence wangu. Hey! Wacha nikushow. So kwa nda kunitoka? Waja ucheki. Fungua kitu. Isi hiyo wasi. Ngoja isi weziona peke angu lazima niite wife. Babe! Yes, babe! Ebuka. Angu cheki. Hata nifanya hivi, wacha ni restart. Ebu, kwa mwanzo. Isiyo, kasonge kusonge. Aha. Uyu ni shiti. Uyu mtoto ni kunguru, nilijua fugiki uyu mtoto. Babe, unacheka nini? Why are you laughing? Oh gosh, this is so bad. Oh, no. Inatakana unakuwa umekasirika kwa kuona kitu kama hiyo. Mtu anaongea vivyo kuhusu bwana wako na by the way unacheka nini? Hapo hivi ni kuisha ile shanari. Ha. Hebu ngoje, imeshanare? Imeshanare hapo ni record, ilikatikia hapo. Hani mtoto anaitwa Shiti. Mtoto ni mbaya. Sonko. Mwacha nikwambie. Ananiita mchoyo na vile si mpenga chakula hapa huyu mtu. Huyu ni Shiti ndo anaongea hivyo. Bibi amewa bibi mchoyo wanafanana, bibi anakatuka kwa nyumba. Guy. Hata hiyo ni dot. Hiyo ni dot. Hiyo. Hiyo ni dot. Sasa ile alisema. Nimetoa Shiti wapi? Moshi. Nimetoa Shiti wapi? Uko niches. Na unakumbuka wewe uniambia mtoto ni kunguru. Hizo enzi. Budi anakuambia. Nikakukataza nikakwambia mtoto ana potential. Potential gani? Ndio potential. Wacha nikwambie Sonko, hata hii hakuna kitu alibonga hapa. Hii baadaye ile kanari ndio alibonga.
Babe! Sipi ya bae, oh yeah, kizangila ye.